Huyu Weli akisimama katika bunge kuongea, wabunge wanasikia yale ambayo anasema. Kuna wabunge wengine mimi huoni kama anasimama, manake kutaka kusimama kuongea kwa bunge mpaka usimame. Wengine ukiona akisimama unajua anaenda kwa choo. Sauti yake asikiki, hajulikani, lakini huyu David Were anajua kazi ya ubunge. Anajua kazi inaitwa representation, legislation and oversight. Yeye anaelewa vizuri kabisa.